kwa mambo haya matatu: utulivu wa nchi, mshikamano wa wananchi wake, umoja na ulinzi, na kuhakikisha kwamba taifa linakuwa limelindwa ndani na nje ya mipaka, huku naenda kuingiza swala la kiuchumi, linaweza kulifanya taifa likaanza mahali pazuri kabisa. Na hicho ndicho kitu ambacho Dr. Samia Suluhu Hassan alikianza katika uongozi wake. Sasa tunaposema haya ni kwamba lazima Watanzania wenyewe tushiriki, na kwa hiyo swala la kila mmoja kutambua umuhimu wa nchi hii kuwa nchi tulivu, nchi ya Watanzania wenye mshikamano ni jambo muhimu sana, na hili ni jambo endelevu. Tunahitaji nchi hii endelee kuwa ya Watanzania ambao wanaamini kwamba katika nchi hii ni nchi yenye amani na utulivu. Nataka niwaambie, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliwaambia tulieni, alipotoa hotuba yake ya kwanza ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alieleza mengi na akawapa matumaini wa Tanzania kwamba hakuna jambo litalala. Kila kilichoanzilishwa huko na serikali ya awamu ya 5 na aliyekuwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli tutayaendeleza na tutaanzisha mengine mapya ili tuweze kwenda vizuri, kwa maana spidi ile ya maendeleo lazima iende kama ambavyo ipo. Na kwa hiyo kukawa na jitihada kubwa za utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Lakini Mheshimiwa Rais alitaka kwanza yale mambo muhimu ambayo kila mmoja anayagusa kila siku katika maisha yake yanasimamiwa na yanapata kipaumbele. Moja, ahakikisha kwa huduma mbalimbali za kijamii zinaendelezwa na zinapelekwa mpaka vijijini. Swala afya, elimu, huduma za maji lazima ziendelee na ziboreshwe na zifike kwenye ngazi ya vitongoji. Sasa kurudia mafanikio kwenye sekta ya elimu, mnajua shule za msingi ziko sasa mpaka vitongojini ambako tumeanzisha satellite school, na kila kijiji kina shule za msingi. Na kama kuna kijiji ambacho hakina shule ya msingi, sijui itakuwa ni uzembe wa mahali fulani. Lakini tuna shule za sekondari. Tulikuwa na mradi wa shule za sekondari wa kata toka 2007. Leo hii tunafanya maboresho tu ya kuhakikisha kama kuna kata ina msongamano wa wanafunzi wengi kwenye shule, tunajenga ya pili, na shule nyingi zimejengwa. Lakini pia sekta ya maji, tunapeleka maji mpaka vijijini, na wote ni mashahidi. Na sasa serikali yetu imebadilisha teknolojia, tunatumia maji yaliyo kwenye maziwa na mito na mabwawa kupeleka kwa wananchi. Kwa hiyo tunachukua maji ziwa Victoria tunapeleka sasa mikoani. Kwa hiyo tunaendelea na kazi hii kwenye utoaji huduma. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alisema tuanze na huduma za jamii ziwafikie wananchi, na huduma hizi ni zile ambazo kila mmoja akiamka asubuhi lazima aguse. Mtoto ataenda shule, atakunywa maji, atapika, atafua kwenye maji, lakini pia kwenye afya, akiugua kidogo zahanati, na tunajenga zahanati kila kijiji, vituo vya afya vingi, hospitali za kila halmashauri, sio za wilaya, za halmashauri, kwa sababu kuna wilaya moja ina halmashauri zaidi ya moja. Sasa tunapeleka kila halmashauri inakuwa na hospitali yake. Haya ni mambo makubwa ambayo tunafanya, na sasa tumeshaweka vifaa vya kutosha. Viko vifaa vya kupima afya ambavyo havikuwepo kwenye ngazi hizo zamani. X-ray, ultrasound, leo unavikuta kituo cha afya. Leo ukienda hospitali ya mkoa unakuta CT scan, MRI. Haya ni mambo ambayo leo katika serikali ya awamu ya 6 lazima tuyazungumze, na lazima wananchi mjue kwamba tumeendelea kwa kiasi cha kutosha. Na leo tunashuhudia wagonjwa kutoka nchi jirani. Zamani tulikuwa tunakimbilia Nairobi, watu wa Nairobi wanakuja Tanzania, watu wa Mombasa wanakuja Dar es Salaam kuja kutibiwa, watu wa Komoro wanakuja Tanzania kuja kutibiwa, watu wa Zambia na Malawi wanakuja Tanzania. Sizungumzii Msumbiji ambako ndio wamejaa kula Mtwara chini. Haya ni mafanikio makubwa ndugu zangu, tumpigie makofi kwa sababu. Tunapozungumzia huduma za afya tukuishia tu kwenye elimu, afya na maji, lakini pia tumehakikisha kuwa miradi ya umeme iliyoanzishwa awamu ya 5 tunaiendeleza, umeme uende mpaka vijijini. Hapa napowaambia, hata kama tungekuwa na waheshimiwa wabunge hapa ambao wako kwenye kamati huko, wangeeleza kila mmoja, kila mbunge tumempelekea umeme kwenye vijiji vyake karibu vyote. Hakuna wilaya ambayo
kuna kijiji ambacho hakijapata umeme, kwa sababu sasa hivi tumevuka level hiyo. Leo hii tunaenda visiwani na vitongojini, na miradi hiyo inatekelezwa. Huku visiwani nataka tuende mpaka Ghana kule, ambako ilikuwa ngumu kupeleka umeme. Ukerewe yote tunataka tupeleke umeme, na tayari mikataba ishafungwa ya kupeleka umeme. Eneo jingine ambalo sasa linazungumzwa na kulifanyia kazi ni maeneo ya kilimo. Mnakumbuka pamba mikoa hii ilizorota hata kwenye uzalishaji wake. Tulipoingia awamu ya 5 tulianza jitihada za kufufua zao la pamba. Tulikaa vikao vingi kusikiliza changamoto na kufanya marekebisho. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani, tukaimarisha zaidi pia na mifumo ya masoko kwa njia ya stakabadhi ghalani inawaleta pamoja wakulima na kuwahudumia. Lakini upatikanaji wa pembejeo, madawa huku ilikuwa shida. Tumefanya hivyo mpaka pamba sasa uzalishaji wake unakuwa kila mwaka, na tumeibua wajasiriamali wengi wanaoingia kwenye sekta ya pamba. Pamba imerudi kwenye nafasi yake.